Ayo nirisho na hivyo mwa inekuwa lenga kulenye. Leo nimesikia chair akitupatia adukuto Obama kwa sababu alishinda. Na ule mwa nirisho tungani na yeye avanyeli nirisho. Ule mwa niri na yeye wonga ajeri merage. Yeye merejo na hindi weje nirisho. Mesi si andarne yeso. Ule nye langaba esi asa na nangaba. Ule mwa imwa tungani. Niyo wonga lenye. Niyo rele kunge yo imwa. Yang ngarke mako kayaknya, kok kamu ya, udah ini kok, ya kamu ya lagi. Amo edi mirisi, besi siang karena Yesus. Yang ini tuh anak bersinda, film tuh tamani aitu, kama ye. Apa orang di Obama itu bawa? Film lu kerja di sama Obama is my first kasih, my first kasih. Kau sebabu aliputa ema. Elegan aja, nah ini yang mana? Kenai mengkerainmu. Nenye nya lomon iyo nya ega rasumari amge nyi lomon utaingia kondene aya ayora aleja elele ishwa sijolo baya ishwa kori elele abagi fi doya ena jolamo bani ene ene ne zeme re jomam oye re jodo na bayo wala gabe ki mengiyo Sikiliza. Hata wale wacheza mpira unaposhinda, kuna wale wa Arsenal, kuna wale wa Chelsea, sasa kuna AFCON inaendelea. Nasikia jamaa anasema atupe watu waga wazee. Leo ndio kesho watu wanaona, hata atakuwa kwa ile kitu kwa ile pia kwa ile pia tunasema watu wa Charaza, manzetu wa Charaza. Amedhimirishe. Oye saa kumi ili yanga jengi kwa kwenye oshile nore polisi tabolo adorana kwa ijo ijo shile museveni hete ngito hende si mandi abu kanyo jira wale kwa shanga nyo minyi hii kwanza amgeri niragi lawa nye ngejo tangarne yesu oye lata Ewan, hallelujah. Where are you going? You go here. I'm going to get that you. I will have a reunion. The next few months, you are going to face your Goliath. Nini remera wadi abali ama teacher by profession anje za mshauri mshallah bana aje gembengi hero nyage embada sonda inejo o ananambia usoma mimi nene wala mimi today ke utwa hiyo la ini nolo rapa this was a battle. Na mere ndogo za rono. Sikiliza. I say this with due respect. Na heshima wa mama na watoto. Lakini ukikuta wa mama na watoto wakilia kwa Masai, ndio di ndio ndio ndogo zao. Wale wengi ngara. Enjo. Ndio yaya. Enjo. Wale wengi ngara. Wale wengi ndio ndan. Ay! Ay ay ay. Wale wengi ndio ngara. Nanya nanya berdiri. Asyik. Yang mana lagi? Oye, oye lagi. Yang mana lagi? Yang mana? Kayu rumput lagi. Ini, eh, ini apa lagi na? Eh, sir. Thank you.
Filisti. Hebi anda nomodo, endele terijele yobu. Wale lewa iya, wale lewa ikamu. Neta berwa iya nirwa ongo ni kudongo. Ay raga. Demo lewejo, mwede bibili ya nemo nisho lewejo. Emba ra. Oloni. Neta berwa iya nirwa ongo. Aya. This is Karimish. As I conclude, David had a seed of victory. A man that ended up with ministry, he had what I would. My name is Rado. My. If you want to have a good read, and carry my video, my video, and grab my. Hallelujah. You can change the situations. 40 days. Bible says, every morning, Bandungu nasema anawafiaki, anawatukana. Unasikia? When glory ya Goliath ilikuwa ni kwa laani. Ni ngomo no akiamka tu kila asubuhi. Ida la watu ngani hapo? Yambo somo. Sasa sawa sawa. Wewe baba Daudi ni ya Goliath na bali. Ngo ni mwanga. Ta yombo ni sajo. Ambara oinai. Awe jo Daudi. Arole jeshi. Ngoi. Amara ngaya ni. Enje lodu. Maniwe nasema Goliath akamuona Daudi na akamchukia. Kana kama ni chukisho. Hiyo pondia ara pelea utua. Na Roma yanaendelea Yesu. But listen. Listen. Because you're going to pray for him in the very few minutes. Jambo mambo matatu iliyomsaidia Daudi kushinda. Number one. Maniwe nasema wakati alipotumwa na mzazi apeleke chakula kuangalia vitani ndugu zao ndio anayofanya ndio roho ilenga hii mimi ni show leo tegenya. Discipline precedes success. Ushindi ya kwanza inaoja kwa sababu ya ile heshima uko naye. Daudi kwa sababu ya ile heshima ambayo alikuwa naye. Mimi nasema aliondoka asubuhi sana. One of the principles iliyomsaidia kushinda. Entoki ya kokwea na shoa Daudi merimi nisho. Nia nganye. Na nama ya nagarne yeso. Number two. The eye view. The Israelites, they saw Goliath too big to defeat. Nia nganye tu. Nama parat malayi yon. The Israelites, they saw Goliath too big to defeat. But David saw Goliath too big to miss. Ewa anejo, amada teneba bo, takumbia moja na mimi. Ewa, niwa rageta ujigweli anejo. Ejo nasi ya ilu wogin, esabu kumirisa yu. Ewa rata uri nejo, esabu kumadia kwagi. Anejo, kimele yanya na ingwa njegi. Kudu ajo imirisa, kita suru ondegi. This month.